Niaje niaje, ukidai kuokoa Os, tudungie kwa nangus, *269*100#, seti ID number ya you, ukicheki yo list, seti jamo kwa Os, kwa accept terms zetu, seti jamo tena ikurushe page next. Ukiagree kutulipa within siku kaa ngovo hivi, seti jamo, alafu dunge okay. Pia ukiagree tuwai kide kutoka kwa hiyo deo, seti universal pin yako. Click jamo kwa accept, alafu cheki ganji yako ya isa kwa Mpesa. Wazi.